Ya msaada maalum kutoka kwa serikali. Single mother, sawa sawa? Sawa sawa, unaunga mkono? Alafu sasa mimi nimesema, unaona wale wanasema baba anadanganya watu ati hakuna pesa. Nasema hii ni ahadi, sio? Baba anajua pale hawa jamaa wanaiba pesa zetu. Mimi Raila Amolo Odinga nimekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya kwa miaka 6. Najua pale pesa iko. Sawa sawa? Sawa sawa? Nitaenda pale, nitatoa pesa, nitalipa wananchi. Sawa sawa? Unaunga mkono? Wale wezi si wanajulikana? Si wanajulikana? Wao wanahujumu mali yetu, tutapigana na ufisadi daima na daima. Wale ambao naiba pesa zetu tutapeleka kamiti. Sawa sawa? Sasa wameungana pamoja. Mwizi mmoja ameita wale wezi wengine wawili wenzake. Sema wajirukane kwa kona moja, sio? Wako kwa kona moja, Wakenya wako kwa kona zote. Sawa? Tutapambana na hawa. Wezi wa Anglo Leasing, wa Goldenberg, wa makaburi, wa nyumba ya balozi, si wanajulikana? Wanajulikana? Sawa sawa? Mko tayari kwa tema wao jamaa? Mtapiga kura? Baba endelee, siendelee? Wangapi tapiga kura kwa baba, nione kwa mkono. Nataka mtume ujumbe kwa vijana wetu ambao hawajachukua kura, imebaki wiki moja peke yake. Nataka wote waende wajiandikishe kama wapigaji kura, ili wawe wanajeshi wa baba. Sawa sawa? Vijana, mnataka kuwa wanajeshi wa baba? Uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sawa sawa? Ili siku ile tarehe 9 mwezi wa 8, baba kama mrejeshi mkuu atatoa amri kwa jeshi lake. Forward march! About done!